sababu ya kufanya kukimbia upole heshima busara zako na jivunia wewe mshauri wangu kwa mambo yanayonisumbua wewe msiri wangu siri zangu mimi wako nazishambia mke mwenye huruma unaniongoze na kukutia alhamdulillah kukutana na wewe ni mengi nimejivunia wewe ni mmoja tu katika kundi la wanadamu kujaliwa tabasamu lako linatua mawazo yangu uzuri wako kufungua moyo wangu nikikutazama akili huwa mlimwengu kwako sitaki cha zaidi uwepo wako unatosha kwa maisha yangu uwepo wako unatosha kwa maisha yangu wewe ni mfano kwa uzuri na kwa nyumba ya heshima na hadhi wewe ni mfano wa nuru kwenye kiza kinene uliyana heri na mapenzi kwa uzuri wako nikikutazama kulizuia tabasamu siwezi wewe ni malkia wa moyo wangu kipenzi Allah aliumba Adamu kwa moyo wa peponi hakumnyima kitu aliumba vyote vya thamani bado Adamu hupata furaha akawa katika huzuni Allah aligundua amemkosa Hawa ili aweze kuwa furahani hii ni ishara tosha ya mimi bila ya wewe sitopata amani Allah amekuumba kwa sifa tofauti tofauti rehema zako zinanifanya kuongeza mapenzi kila wakati Wewe ni mfano wa asali kwenye maziwa mfano wa ladha yako mwingine sipati na kupenda mke wangu